Ana ngoja, nisubiri ngojoe sasa. Anko, sijana nyumbani utakojoa mpaka ukojoe hapo. Unaibu mazingira ya watu tu. Nini hapa kwa kera hapa sasa hivi umekuwa na mdomo gani mchana? Si utulie. Nini hapa? Kwani unakojoa? Sasa usiongetoka hapo kwa kojoa hata chooni huko. Uone kama unaharibu ukuta. Hivi wewe ndo unapoingiaga chooni hivyo hivyo bila hodi eti? Ni choo hapo, ukuta wangu huo unaleta fungus unasema ni choo. Choo hapo. Ni choo kiko kwenu wewe unaweza kukojoa hapo. Ni chooni hapo. Unamfokea nani? Unapata wapi nguvu za kufoka foka hivi wewe? Unataka kukojoa tu kitu kidogo hivyo. Hivi wewe ukizurumiwa milioni 790 wewe kama tunavyosimamia watu huko maofisini utaongea nini wewe? Yaani kitu kidogo tu ipi mtu anakojoa tu au nishushe kubwa hapa nikuonyeshe mbaka unaipigia plaster. Shusha kubwa uone. Anko, nisikilize mimi ndugu yako. Twende mbele, utakojoa. Epusha shari, mimi nakwambia kweli anko. Hapo usiusha kujua. Mtu kakwambia kauli ya upole. Usiusha kujua. Epusha ibilisi anko, tondoke. Wewe, waiti. Nani unayemuita ibilisi kati ya mimi nao? Wewe. Ni shetani mimi. Wewe, sasa hii ibilisi hasa unafikiri yukoje? Ibilisi yuko hivyo hivyo. Sura jeusi kama hivyo hivyo na mimi nguo hiyo. Si hivi wewe unapata jeuri wapi hivi? Wewe unajua mimi nani kwani? Unajua mimi nani nakuuliza? Usije ukao unaropoka tu. Wewe unajua naongea na nani? Sikiliza nikwambie na sikutaka kuongea. Sasa? Sikutaka na hata uambie hata wenzako hizi siri hatutaki kutoa kabisa sehemu yoyote hata kidogo. Wewe wana jua nini kilicho niondoa jeshini? Haa? Si tulikuwa tunakula mbele ya OCS. Alafu saizi yetu unaniambia vitu vya kitoto toto kama hivyo. Unajua afu unajua mimi nimekustai sana wewe. Unafikiri hapa nige... Yaru likuwa unaongea tu kama hivyo. Kimya kimya na kukunja na kupeleka ndani. Naenda kujisaidia haja kubwa ndani kwako na unifanyi chochote. Hakuna cha mwenyekiti mjumbe wa serikali za mitaa wala kitu gani ambaye anaweza kaongea kitu chochote. Jaribu. Nani unayemtishia hivi? Beba sasa hiyo, twende ndani ukanya kama unavyosema ni kuoneshe shughuli yake. Kumbe wewe unanichukulia poa unavyoniona nimekuja hapa naongea kistaarabu. Mimi mwenyewe fujo ndo nimezifanya sasa. Ujana wangu wote ulikuwa ni ujana wa kufanya fujo. Unaona kwa sababu nimetulia. Tunavyopendeza hivi basi unaona kama umekutana na mtu fulani ambaye kichwani ya aerewi na nguvu wana. Cheza huo mchezo, twende ndani huko katoe haja uone kama sija kutawanyisha mi. Jinga mmoja. Mimi lazima furungania. Ulikuwa kigiri. Ase. Unataka kucheza. Tawanyika. Tapanya. Tone ni kisura hicho. Tanganyika. Hanyika. Sijasema Tanganyika. Tawanyika. Alisikia hata vizuri. Cheki hivyo kaka. Hivi mzima kama hivi mbele ya mtoto na unataka na kojoa ni achafua fangasi. Sere. Sere, nisikilize kwa makini. Sikiliza kwa makini maneno ya huyu. Wewe ndio utakuwa shahidi. Wewe ndio utakayeenda kutoa taarifa na usifiche, uambie kabisa marehemu alikuwa na mdomo. Kilichomkuta aliyakanyaga tu sekunda zikufika hata mbili. Kachakalizwa chini. Historia yako itakuwa fupi, usisumbue watu wewe. Eh bwana, sikiliza. Naomba niache niondoke. Na hili niondoke, geuka nyuma niondoke. Wewe, ageuke nyuma nani wa kugeuka nyuma? Geuka nyuma niondoke, sasa wewe unachoka. Kwangu ni huku nigeukie huku nyuma. Wewe ndio tawanyika pita hii au. Wewe usiniambie tena hivi. Naika, unaongea kabisa. Nataka tucheze jeu. Unataka tupambane sasa, nikutoe kwa mabavu. Wewe unasemaje? Sere. Sere, nisikilize. Achana kumuita Sere. Nivua shati Sere, namvunja miguu. Anko. Acha bwana, mimi nakujua silaha zako. Utakuja kuwa mtu. Amewahi kuwa? Amewahi kuwa. Amewahi. Anko. Vipi? Unasema unamweza? Na wewe anko unamweza? Mtoto mdogo huyu. Bakteria hizo naokota mamichanga chini hivi. Alafu nikwambie sasa hayo yanasababisha ugonjwa mbaya ukurutu unavyoonaga watu wanajiwashawasha vile. Ni hayo unaokota mamichanga. Inasababisha mpaka kansa ya koo, shauri yako. Tupa mchanga hiyo. Sasa anko, hizi naleta mchanga mpute mpigane. Lete mchanga huo. Lete mchanga. Lete mchanga hiyo hapo. Wewe sere, umeleta mchanga si ndio?
Umeleta mchanga ndugu yako ni puta. Umeleta mchanga zini. Umeleta mchanga ni puta. Haya na puta. Hivi mgoja sikiriza. Sali sala zako za mwisho. Ukishindwa kusali sala zako za mwisho. Ni sali mimi za kukuvunja la kukuhuwili ya mbali we. Sasa anko. Mkisha maiza kuputa kicho baki ni kupigiana. Mwambi atatuchelewesha anko. Hapa mnapigiana akaraka mtu wakishiro janguka chini situ na undoka. Eti ya. Sasa sana. Umesha ona kama yendo nika idondoka. Umeona tunaondoka. Umesikia sede. Wasa umeona wewe. Umemsikia mtoto. Msikiliza mtoto utabiri waki. We mtoto ni malaika. Kama najikuta jauri itakukuta na kukukuta. Unajifaa unajua ngumi yati. Sede. Sere, angalia hapo ni saa ngapi? Angalia hapo kwenye saa ni saa ngapi? Ili ukiwa mtu akifa hapa tujue alikufa saa ngapi? Saa 9:30. Saa 9 mbeka ngapi? Na nusu. Saa ngapi? Saa 9:30. Saa 9 na nusu? Ha? Wewe ulisema hapa ni kwako? Kwangu. Ulisema hapa ni kwako? Ni kwangu ndio. Sasa mimi saa 9 na nusu huwa ni muda wa ibada. Na mimi nataka nikafanye zangu ibada fresh tu. Kesho nikukuta hapa na hilo vibe. Takuja nishushe kubwa hapa, alafu tuone. Nikukuta hivyo hivyo na hilo vibe. Sere, kamshangalia masaa hakuna kilichobaki. Mgombanishi mkubwa wewe unachochea ugomvi utafikiri hauna akili mimi si ndugu yako. Haya kesho utakuja ushuhudie hata mfarakanishi mkubwa. Ah, tangulia mbele. Tando. Ah, mnaondoka mnaenda wapi wewe? Utafanya mimi jinga mkubwa. Hizi ngome zina wenyewe.